pia katika sehemu yetu ya mdahalo. Lakini kwanza hebu tuangalie jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Nyamira, ambapo wenyeji wa kaunti hiyo wanazidi kulalamikia utovu wa usalama unaozidi kushuhudiwa katika kaunti hiyo kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Magenge ya wezi yamekuwa yakiwavamia wenyeji nyumbani na kuwajeruhi kabla kutekeleza wizi na kisha kutoweka. Duncan Bundi ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo pia inaangazia jinsi uhalifu huu unavyowaathiri wanawake zaidi. Wingu la hofu, huzuni na mahangaiko lingali limetanda kwenye anga za kaunti ya Nyamira kwa zaidi ya miezi miwili sasa, kufuatia ongezeko la visa vya ujambazi na mauaji vinavyoendelea kushuhudiwa katika kaunti hiyo. Kwa hii kaunti yetu ya Nyamira nimesikia visa mingi sana. Nikiangalia runinga, nikisikiza maredio zote za lugha za Kisii na Kizungu, Kiswahili zote, kila siku lazima tukue na tukio linahusu mtu anafamiwa kwa familia yake ama kwa nyumba yake, ananyanganywa vitu zake. Hakuna ulinzi hapa kabisa Nyamira. Hapa ni karibu na parapara, lakini tunafahamiwa, hatujui kama ni watoto wetu au ni askari. Yaani tumesangaa sana, hata tunalala na uoga. Katika visa hivi, wanawake wameonekana kuathirika sana. Ubakaji wa wanawake na watoto wa kike ukiripotiwa katika vijiji vya Kierira viungani mwa mji wa Keroka, ambapo watoto wawili walibakwa, huku visa vingine vikiripotiwa katika maeneo ya Tente na Riomoruri katika kaunti ndogo za Nyamira Kaskazini na Nyamira Kusini. Kulikuwa na watoto wasichana wawili ambao walifanyia madhambi mengine, lakini hiyo wamepelekwa hospitali na tunangoja majibu. Hawa watu walifanya jambo mbaya sana mbele yetu kama wamama, wakati wana rape na kudefile wasichana wadogo mbele yetu, wale ambao tunafaa kuwatetea. Karen Mwango kutoka Rionsune, kaunti ndogo ya Borabu, anauguza majeraha mabaya mwilini baada ya majambazi kumvamia mara mbili nyumbani na kumkata kwa panga kabla kumuibia pesa na vipakatalishi kati ya vitu vingine. The first time walikuwa wamechukua cash, ilikuwa around 60, na kulikuwa na mpesa around 80, na ilikuwa nyingine ya account around 80. Then the second time walichukua mpesa transaction kwa mshwari. Mshwari walikuwa withdraw 4,000, alafu kwa bank walikuwa wamechukua 49,000 transaction kwa mpesa, alafu walikuwa wamechukua simu, malaptop. Katika kijiji cha Riomoruri, wodi ya Kiabonyoru, kaunti ndogo ya Nyamira Kaskazini, wenyeji wamejawa na hofu baada ya majambazi kuvamia boma lake mzee John Otara na kudaiwa kuwabaka wanawe wa kike wawili, baada ya wezi hao kutumia ngazi na kupanda paani, kukata mabati na kisha kuingia nyumbani. Walikata mabati kutoka juu wakaingililia juu, kwa hivyo walimchukua na dadake wakawapeleka mahali ambapo waliwaacha kwa mto. Walienda na wao au wa machambazi paka huko Nyagwerema, ndio walipatikana huko mbali kidogo. Sasa bila walirudi wakapatiwa nguo na majirani, kwa sababu walinyanganywa nguo sawa sote. Aidha, baadhi ya wenyeji wameripoti kupoteza mtaji wa biashara zao, huku wakilalamikia utepetevu kati ya maafisa wa usalama, kwani visa hivi vingali vinaongezeka. Wakati nilikuja kufungua kazi yangu mahali ambapo ninashonea, kufungua nyumba, nikapata nyumba ilifunguliwa, mtu alikuja akafungua, tena akafunga vizuri, akatoa mashine yangu ya kushonea nguo, akachukua vitambaa zilikuwa ndani, akachukua mpaka makazi, akachukua mpaka uzi, akapeleka zote. But the first time tulifanyiwa hii visa hakukuwa na any step. This is the second time. So from 17th November mpaka saa hii hatujaona mafanikio yoyote. Inadaiwa kuwa kila wiki kuna shuhudiwa zaidi ya visa vitatu vya uvamizi nyumbani,
ambapo majambazi hao wanakata vyuma vya madirisha na kujitosa ndani ya nyumba kuwaibia na kuwadhulumu wenyeji. Na wakati waliingia wakafungia watchman na wakaingia sasa kwa ile boma, the main house, kwenda kukata grills ya dirisha na wakaingilia hapo. Juzi walikuja kwa mama mwingine mkongwe kabisa, hata ukienda wa huko waangalie. Wakapomoa kwa ukuta hivi nyumba ya matope. Wakapomoa, wakachukua nini? Wakafunika yu mtoto si uso, wakachukua simu. Hatujui sasa, na hapa leo tuko hapa kwa Sulemani, wamevamia wenzetu. Viongozi wa kisiasa kutoka kaunti hiyo wamelalamikia ukosefu wa usalama na kuwarai maafisa wa usalama kutia bidii ili kuhakikisha kwamba wamekabiliana na magenge yanayowahangaisha wenyeji. Visa ambao tumesikia katika hii January, ambao watu wetu huwa wanashambuliwa sana, wanaibiwa sana sana hii katika township ward. Bwana Kindiki ajue kwamba hii shida insecurity imekuwa imesumbua wananchi wetu, atafute muda akuje azungumze na viongozi, azungumze na wakubwa wa polisi, ndiposa wananchi wa kaunti ya Nyamira wapate nafasi ya kipekee ya kufanya biashara. Maafisa wa usalama kwa upande wao wametoa ilani kwa wahalifu. Kamishna Onesmus Chatha akisema watapambana vilivyo na wahalifu hao. Mambo ya usalama tutakaza nati, si ndio? Tutakaza na tutaendelea kukaza na tutatembea tuhakikishe kama kuna shida imetatuliwa. Duncan Bundi, Runinga.